Welcome, guys. Welcome, days have passed on without my going live. Today is the then same day without congregating, the 12th of April. And we are again commemorating the death and resurrection of Jesus Christ. And before I begin today's teaching, please allow me kindly to give you a difference between the temple and a church. A church in ecclesiology is where we congregate, we gather, and once we gather, we do quite a number of things. But then the temple is the place where the Spirit of God dwells. And he also dwells in the church. But then you can't call yourself a church, but a temple of the Holy Spirit. And so you are a temple of the Holy Spirit, but you are not a church of the Holy Spirit. So never forget this, the difference between the church and the temple. Niruhusu niongee kwa Kiswahili kuhusu nguvu ya msalaba. Kwanza nitakupa utangulizi na baadaye nieze kuleta makubwa zaidi. Kimsingi, nguvu ya kanisa imeanzia katika msalaba wa Yesu Kristo. Na hii ndio maana kila mahali hapa duniani kuna alama ya msalaba. Kuna maandiko mengi ambapo Yesu Kristo aliongea kuhusiana na msalaba. Kisoma Mathayo ile sura 26 mstari wa 4, anasema wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumua. Mathayo 27, tasoma verse 32, nisome verse 42. Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu mkirene, jina lake Simoni. Huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wa Yesu. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Hebu hapa mkirene ni Mwafrika. Na leo sisi siongelei the correlation, but it was and there was. The continent of Africa is the only place where the Son of Man, Jesus Christ, visited, firstly when he was 0 to 2 years in Egypt, and when he was finishing his race, Simon alimbebea msalaba mpaka mwisho. Hakubeba kidogo, anamwambia chukua, nimechoka. Alimbeba huo uzito wote mpaka mwisho, na kuna sababu yake. Waefeso sura ya 2 mstari wa 16 anasema, Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 anasema kuwa akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Kumbe tunaanza kuona kuna kusudi kuu la msalaba wa Yesu. Waefeso sura ya 10, sura ya 2 mstari wa 16 ndio anasema akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Nao Wagalatia sura ya 2 mstari wa 14 anasema, lakini mimi hasha,
Nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Kwa hiyo kimsingi hapa tunaona kuhusu Kristo, kimsingi unaongelelea mambo makuu matatu. Kwa hivyo unapoongelelea kuhusu Ukristo ni kama unaongelelea mambo makuu matatu. Na haya mambo makuu matatu ni: moja ni nguvu ya damu ya Yesu. Ambao tunaona pale katika kitabu cha Waibrania sura ya 12 mstari wa 24, kwa tunaambiwa na mjumbe wa damu ya kunyunyizwa inenao mema kuliko ile damu ya Abili. Hii damu imetwaliwa ni kwa ajili ya kutulinda, kutuosha, kutusafisha. Na ni kama kumbuka damu kitambo in the Old Testament ilikuwa inatumika kama ya kutia maagano, na baadhi ya maagano ni ile maagano ilikuwa inawekwa during the Day of Atonement kufunika watu, kuwatenganisha na mamlaka ya dhambi juu yao. Dhambi ilikuwa inaondolewa vile, ilikuwa inafunikwa, inakuwa ina mamlaka juu ya yule mtu. Then yule mtu baada ya dhambi kufunikwa, anakuwa kuna maadili ambayo anahitaji kuyafuata na kuna mbinu ambazo anahitaji kufanya, na aswa kuna sheria ambayo ilikuwa lazima ifuate ili aanze kuudhibiti mwili huu. Lakini leo hii tuko na mamlaka zaidi kwa damu ya Yesu Kristo. Tena hii damu ya Yesu Kristo inatutenganisha na zile kafara ambazo zinatwaliwa usiku na mchana, ambao kimsingi zinatwaliwa kutupinga, kutuharibia kesho. Kuna wale ambao wanatengeneza madhabahu yale ya kichawi, then wanatoa kafara za damu, wanachinja kuku, wanachinja buzi, wanachinja ng'ombe, wengine hata wanaua watu, kama wale watu ambao wamewafunga majini, wanaua, wanachinja watu kwa njia yoyote ile ambao wanatumia kutengeneza kifo cha wale watu, ni kusudi kuwahamisha. Hiyo damu ya Yesu iko na mambo mingi. Pili ni kaburi wazi, ambao ni nguvu ya ufufuo, nguvu ya uzima. Hii kaburi iliyo wazi, kama Yesu angefufuka, hatungekuwa na nguvu ya kusema Yesu ni Bwana. Na tatu ni maneno aliyoongea Yesu akiwa pale msalabani. Kuna maneno saba aliyoyaongea ambao nitakuratibishia, nitayaleta kwako. Na tena kuna matukio ambayo yalitukia. Maana yake msalaba uko na matukio yake. Kwa hivyo Yesu alipokuwa msalabani akikaribia kutoa ama kuikata roho yake, alisema maneno saba. Na kimsingi ama kwa kawaida, mtu bila kujali alikuwa anaishije, anapokaribia kufa huongea maneno ya maana na yenye uzito sana. Leo tunaangalia maneno saba aliyosema Yesu wakati anakaribia kufa na umuhimu wake. Lakini nje, ni kwa nini alisema maneno saba wala sio 10 wala sio 20 wala sio 100, lakini alisema tu maneno saba? Hebu nikuguzishie kiasi baadhi ya maandiko ambayo yanaonyesha kujirudia rudia kwa namba saba mara kwa mara katika Biblia. Kwanza anasema unaposamea mwenzako, msamee mara saba zaidi ya 77. Mara saba mara 77. Namba saba saba inatajwa. Mwanzo sura ya 7 mstari wa 2 inasema, katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mme na mke. Na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mme na mke. Mwanzo sura ya 7 mstari wa 4, kwa maana baada ya siku saba nitainyeshea dunia mvua, siku 40 mchana na usiku. Na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa inchi nitakifutilia mbali. Hata wakati Nuhu alipotaka kuchinja, alichukua wanyama saba. Na hii ni baada ya gharika ambao unaweza pata kwa Mathayo, amini kwa Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 21 mstari wa 28, Ibrahimu akaweka
wana kondoo wa kike saba peke yao. Abimeleki akamwambia Ibrahim, hawa wana kondoo wa kike saba uliowaweka peke yao, maana yake nini? Mstari wa 30 akasema, hawa wana kondoo wa kike saba utawapokea mkononi mwangu, wawe ushuhuda ya kuwa ni mimi niliye kichimba kisima hiki. Ibrahimu aliwaweka wana kondoo saba kama ushuhuda kuwa yeye ndiye aliyekichimba kisima kilichombishaniwa. Namba saba hapa tunaona ni namba isiyombishaniwa. Zaburi 119 mstari wa 164 anasema, mara saba kila siku na kusifu kwa sababu ya hukumu za haki yako. Tunaona Daudi anamwabudu Bwana mara saba kila siku. Na hapo tunapata siri kuwa pia nasi tunahitaji kuabudu sio tu mara saba lakini zaidi. Kwa hivyo hapa tunaona namba saba ni namba ya utimilifu na ukamilifu. Msalaba wa Yesu Kristo kupitia maneno saba aliyoyasema Yesu akiwa pale msalabani ni ishara ya ukamilifu na utimilifu wa maisha yetu sisi tuaminio habari za msalaba. Kwanza nitayataja tu na baadaye nitakuja nikutajie yao na nikupee maandiko mahali ambapo yametajwa na mahali ambapo yameandikwa. Tunaona kwanza alisema, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na kimsingi watu wengi wanatumia sentensi hii kupotosha kwa kusema kuwa kama Mungu alimwacha pale msalabani, basi sio mwana wa Mungu. Sivyo. Ni kweli aliachwa kwa sababu ya dhambi zetu. Hakuachwa bure tu, aliachwa kwa sababu ya dhambi zetu, ambao inaashiria vile ambavyo ukiwa na dhambi Mungu anakuwa ni kama wewe mwenyewe unajitenga na dhambi na Mungu. Kumbe dhambi inakutenga na Mungu. Na hapa alikuwa anaonyesha vile ambavyo ukiwa mdhambi unakuwa umetegana, vile ambavyo kabla hajakuja kutufia msalabani tumekuwa hatuna Mungu bali tumejitenga naye. Hivyo unakuta kama wewe unaishi katika maisha ya dhambi, kama unaishi katika maisha ya nasa, ujue kwa asilia umejitenga na Mungu. Na ni vyema ukamgeukie Mungu, ukatubu dhambi zako, na kwa sababu umetengana na Mungu, umpokee tena ndani ya maisha yako. Umwalike Yesu ndani ya moyo wako kwa kumpa nafsi yako. Nawe utaenenda kwa roho, maana Mungu ni roho. Ni kweli aliachwa, lakini hii ni kwa sababu ya dhambi yako na dhambi yangu. Tunasoma kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 20, amini wa 13 na 14. Anaambiwa kuwa kwa kuwa Kristo aliubeba msalaba, alisulubiwa, aliangikwa msalabani, ambako imeandikwa amelaaniwa aangikwaye mtini. Hii ni kwa sababu yako nami, ndiposa tukaenze kuipata ile baraka ya Ibrahimu. Hapo ni mstari wa 14. Alionekana mwenye dhambi si kwa kutenda mbali, kwa kuibeba dhambi yako na yangu. Na baba yake kwa sababu ya utakatifu wake alimpa mgongo. Sababu yake hii dhambi ilikuwa ipigwe, iwe punished, iondolewe, ndiposa maisha yako yaanze mwelekeo mpya. Alipopigwa magonjwa yako, shinda yako, yoko yote iliadhimbiwa katika mwili wa Yesu Kristo. Ndio maana Isaya 53 mstari wa 5 inasema kwa kupingwa kwake sisi tumepona. Yesu alikataliwa ili mimi na wewe tupate kukumbaliwa na Mungu Baba. Tora pili anasema, pili anasema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Sio kila mtu unaona anafanya kitu anakuaga anajua kile anafanya. Wale watu ambao wanakuhukumu, wanakuwekea mambo, si ati wanajua kile wanafanya. Why? Kwa sababu kuna yule anafanya nyuma yao.
Shetani ndiye alikuwa anafanya haya nyuma yao, wale ambao walikuwa namsulubisha Yesu. Na Yesu jua alijua, hakuona waliomsulubisha, alimuona shetani. Lakini alikuwa anajua, wewe fanya tu. Lakini nikishuka hapa, naanza kukunyang'anya kila kitu yote. Shetani hakujua kuwa Yesu alikuja ni kwa ajili ya kufa. Alidhani akimuua atakuwa amekatiza kazi yake. Hebu wakati Yesu anasema maneno haya, alikuwa katikati ya mateso na maumivu makali, lakini bado aliweza kusamehe. Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Msamaha ni dawa. Kawaida mtu anapoumizwa hushindwa kusamehe mara moja. Mwingine husema nitasamehe maumivu yakipoa. Nitasamehe maumivu yakipoa. Na mwingine atasema nitasamehe. Nitakusamehe. Ila sitakusahau. Sitasahau. Unasema anga wengi wanasema mimi sitawahi sahau kile alichonifanyia. Najua wengi mko katika hali hiyo. Lakini mtihani mkubwa ni kusamehe. Kama utakuwa mtu wa kusamehe, utaona mema katika maisha yako. Kuna watu wamekufa leo. Na wengine wana magonjwa leo yasiyotibika. Na hii ni kwa sababu ya kutosamehe. Unaposhindwa kusamehe, Mungu naye aweze kukusamehe. Hivyo sio rahisi kupata uponyaji wako, kwa sababu Mungu uponya baada ya kukusamehe. Na kuita leo uende ukasamehe. Na ukisamehe utaona mwanga na utakuwa umejaa mema. Naomba kwa jina la Yesu Kristo akusamehe dhambi zako zote, akuponye magonjwa yako yote kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Marko sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tano tunaona akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Nao walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari yake alipokuwapo. Na wakiisha kuivunja, wakalitelemsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Kumbe kila kitu yote ni msamaha. Biblia inasema mkiwasamehe wawakoseao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Kumbe basi hata msipowasamehe, Baba wa mbinguni hatawasamehe pia. Unapokuwa hausamehei, unapokuwa usamehei, kunakuwa na mapepo yanayompata ama yanayopata mwanya kuingia ndani yako na kukupandiza roho ya uchungu, ambao labda wengine inawezekana ndio inawaletea pressure au hata kisukari. Maana ushaiona mtu akikasirika sana, unasikia, ama ukisikia mtu akona kisukari, unasikia huyo mtu usinikasirishe mimi niko na sukari. Kumaanisha kuna connection kati ya hasira na kati ya mangojo mengine, kati ya kutosamehe na kati ya mangojo mengine. Waebrania naye sura ya 12 mstari wa kwanza anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Ile dhambi kuzigayo na kukutosamehe, na kutosamehe iweke kando. Unapoamua kusamehe, wale mashetani wanaokaa ndani yako wanahama ndani yako, na unapona mangojwa yako yote. Kanisa, tujitayarishe ushindi mkubwa na makuu ambao Mungu anaenda kututetea, wakati dunia inajitayarishia makubwa mabaya kwao. Sisi tunajitayarishia mema, na hakika mema yanalenga sisi. Namba tatu akasema amin, na kuambia leo hii tutakuwa wote peponi.
Yesu hakuwa na shaka na alipokuwa anakwenda. Nao usiwe na shaka katika safari yako kama umempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Alijua anakwenda wapi. Nao usiende tu kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Yesu alimwambia yule mwizi aliyemwamini pale msalabani kuwa hakika leo hii tutakuwa wote mbinguni. Najua watu wengi sana wanasema hakuna haja ya ubatizo kwa sababu huyo hakubatizwa. Hapana, hakuwa na muda. Wewe leo uko na muda, batizwa na uokolewe. Na hapo msalabani tunaona kuna misalaba mitatu, Msalaba wa mwizi mwovu, msalaba wa mwizi mzuri, na msalaba wa mwizi aliyekuwa mbaya. Msalaba unaofuata ni upi? Ni wa mwizi ambaye alikuwa mzuri, maana bado huu ni msalaba mzuri lakini huwezi ukakuokoa. Ni msalaba wa Yesu ambao una nguvu kabisa, ama ni msalaba wa mwizi ambaye ni mbovu? Mwizi aliyekuwa mwovu. Msalaba wa Yesu unatupa hakika ya mafanikio yetu. Unatupa uhakika juu ya uwepo wa mbingu na haki yetu ya kuishi huko. Duniani zimejaa taarifa nyingi za kubatilisha. Ila wewe uliokoka, msalaba wa Yesu ni uhakika wa kwenda mbinguni. Na sisemi wewe unatembea kila mahali umeangika msalaba. Kwa sababu huo unaangika ni msalaba wa Yesu ama ni kitu umetengeneza tu pale. Biblia inasema amina mimi nawaambia, yeye aniaminie mimi amepita kuingia mbinguni. Hapa ni Yohana 5 mstari wa 24. Amevuka kutoka mautini hadi uzimani. Tazama tena anasema Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Nambisha mlangoni mtu atakayeisikia sauti yangu na kunikaribisha, nitaingia ndani yake na atakuwa na uzima wa milele. Kwa hivyo mbinguni ni kwetu, na msalaba wa Yesu Kristo ni uhakika wa kwenda mbinguni, na Yesu ndiye njia, ukweli na uzima, kama tunavyoambiwa katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi kwenda wa 4 anasema, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo nisingaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwainjua njia. Msalaba ni uhakika wa kuolewa kwako. Ni uhakika wa promotion yako. Ni uhakika wa kazi ama ya kazi yako. Ni hakika ya safari yako. Hakika ya maisha yako. Hakika ya ushindi wako. Hakika ya baraka katika biashara yako. Kristo alikuwa na uhakika wa wapi aendako na ni nini anaenda kufanya. Kuandaa makao kwa ajili yetu. Nne, kasema, mama tazama mwanao, na mtoto tazama mama yako. Yohana 19 verse 26 to 27. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, mama, tazama mwanao. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Unajua Yohana ambaye alikuwa mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu, alienda akawa anahubiri katika nchi ya Waefeso. Na huko bado ndiye alienda na mama aliyemzaa Yesu, na hapo na huko ndiko kaburi la Yesu, la Maria liko.
Msalaba unaweza kuleta upatanisho. Actually, msalaba unaleta upatanisho. Msalaba ni nguzo ya upatanisho. Inawezekana kuna migogoro kati yako na ndugu zako, au wafanyakazi wako, au wazazi wako, lakini leo kuna msalaba wa upatanisho. Wa upatanishi. Leo mataifa yanapigana kwa sababu hakuna mapatano. Baba na mama wanagombana, hawapatani. Ndugu na dada hawapatani. Dada na dada hawaelewani. Ndugu na ndugu hawaelewani. Wanang'ang'ania shaba, wanang'ang'ania hii, wanang'ang'ania kile. Hii ni mambo ambayo yamekuwa ya kawaida. Yesu alipokuwa msalabani, mkono wake mmoja amemshika kiroho Baba. Mkono wa pili ameshikanisha watu. Amewashika wanadamu, huku akiwa anakata roho, akapiga kelele akisema pataneni. Leo Yesu anaitwa daraja la upatanisho kati ya wanadamu na Mungu. Ni kama kusema ile pande na hii pande, pande ya kushoto na kulia, hizo ni za kuunganisha wanadamu pamoja. Pande ya juu na chini ni ya kuunganisha mwanadamu na Mungu. Tano akasema, ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Kumbe roho inaweza kuwekwa kwenye mikono. Yaweza kuwa ya Mungu, kwenye mikono ya Mungu Baba. Au kama uko kwenye Mungu Baba, tayari umeweka maisha yako kwenye mikono ya Mungu wa dunia hii, ambaye ni Shetani. Msalaba wa Yesu Kristo unaweza kukukabidhi ama kukabidhi roho zetu mikononi mwa Mungu. Yesu akatuonyesha kwamba roho yake ameiweka mikononi mwa Mungu Baba. Leo hii roho za watu ziko kwa wachawi, zingine ziko kwenye wanganga. Kumbuka katika Biblia tunaona kifo na mauti zikawatoa wafu wao. Kwa hivyo kuna wale roho zao ziko kwenye kifo, kuna wale zingine ziko kwenye mauti, kuna wale wengine ambao ziko kwenye bahari. Bahari ikawatoa wafu wake. Kwa hivyo sijui wewe roho yako itakuwa wapi. Itatolewa na Baba? Iko kwa mikono ya Baba? Au iko kwa mikono ya bahari? Au iko kwenye mikono ya kuzimu au mauti? Msalaba unatupa uhakika wa mahali pa kuweka ama kuwekwa roho zetu. Biblia inasema msimuogope yeye awezaye kuua mwili, bali muogopeni yeye awezaye kuiua roho na mwili na kuzitupa kwenye moto wa jehanamu. Sita akasema naona kiu. Yohana sura ya 19 mstari wa 28. Baada ya hayo Yesu, hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. Ni jambo la kushangaza mtu aliye katika hatua ya kufa kuhitaji maji. Haya maneno hakuwa akiwaambia wale waliomsulubisha, bali Baba yake wa mbinguni, kwamba pamoja na taabu niliyo nayo bado ninaona kiu ya kutimiza mapenzi yako. Yesu alikuwa msalabani tangu asubuhi, na hapa alisema naona kiu. Msalaba wa Yesu unatupa kiu ya uponyaji, kiu ya kufufua, kiu ya miujiza, kiu ya utoaji, kiu ya kufunga na kuomba. Inawezekana kuna wakati ulikuwa una kiu ya kuomba, lakini leo umekuwa mkavu. Lakini upo msalaba wa Yesu ambao unatupa kiu ya kuyatimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Ndio ya saba akasema imekwisha. In Greek we say telestain, it is finished. Yesu hakuuawa, bali aliitoa roho yake ili aitwae tena. Shetani hakujua kama Yesu alikuja ili afe, ndio maana aliingia kwa watu wamhukumu kifo. Yesu alikuwa mtii hata mauti ili atimize mapenzi ya Baba yake. Alipokuwa msalabani, Yesu aliangalia kama ametimiza yote yaliyompasa kufanya, akaangalia
Nje, nimewavuta kwangu? Nje, nimewapea kile walikuwa nataka? Yes. Akauliza, nimewafunza kuhusu ufalme? Akaangalia kila kitu yote, basi akasema imekwisha. Na baada ya kusema imekwisha, Yesu akakata roho. Baada ya kukata roho, yakafuata matukio. Tukio la kwanza, dunia yote ikawa giza. Mungu akazima jua lake na dunia ikawa giza. Msalaba ni msalaba wa matukio. Hii ilikuwa inamaanisha amekata roho, ameingia kwenye giza kunyang'anyana kilichoibiwa chetu. Tukio la pili, miamba ikapasuka. Msalaba unapasua miamba. Nje, kuna mtu ofisini au kwenye familia yako amefanyika mwamba? Mkutanishe leo na msalaba wa Yesu wenye uwezo wa kupasua miamba. Tukio la tatu, makaburi yakafunguka. Hapo ndipo penye nguvu ya ufufuo na uzima, yaani Yesu mwenyewe. Tukio la nne, dunia ikatikisika. Kumbe msalaba unatikisa. Kumbe wakati wewe umeokoka, unakuwa unaitikisa dunia. Kumbe kila mahali unapitia, mambo mabaya yanatikisika, yanateketea. Ndio maana ukiokoka, watu wanaanza kukuwekelea maneno, wanaanza kukuita mchawi, wanaanza kukuita Illuminati, wanaanza kusema umefunga manjini. Lakini haya yote wanayasema ili wakuue moyo, ungive up, ili uweze kuwapa nafasi. Wakikwambia wewe ni wa Illuminati, waambie haina shida. Waabudu kile wanachoabudu, wewe unajua unaabudu Mungu aliye hai. Don't allow these winds to deteriorate and to harm you. Usiruhusu wanachosema kikuingililie, kiweze kukuleta, you know, utefetevu ndani yangu. Hapana. Hata wakisema wewe ni mchawi, si unajua si mchawi? Wakisema wewe ni uko na mapepo, si unajua hujafunga mapepo? Wakisema wewe ni wa Illuminati, si unajua wewe si wa Illuminati, wewe ni wa Mungu? Hata Yesu aliambiwa yeye anatumia nguvu ya Beelzebul. Maana yake anatafuta mbinu ya kumzubaisha. Aseme I give up. Don't give up. Wacha waseme kile watasema. Sisi tuko na Mungu. And I don't care kile mtu anaweza sema. Because I know sitawahi abudu miungu mingine isipokuwa Mungu aliye hai pekee. Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ndio usibabaishwe ati mtu anasema pastor wako na mapepo, pastor wanatumia mashetani. Mashetani gani? Mimi naezanje? Acha Mungu aliye na nguvu hivi nishughulike na nonsense na baadaye nipotee. Mimi siwa kupotea na kamwe sitapotea. Mimi ni wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Anajua hesabu ya nywele zangu. Anajua hesabu ya every cell which forms me. And with him, I fear nothing. Totally nothing. Tukio la tano, wanawake wakajipinga-pinga kifua. Hii ni wakimaanisha wanamtafuta Yesu. Ameenda wapi? Tukio la sita, pazia la hekalu likapasuka. Maana yake kila mmoja wetu anayoruhusa ya kuomba moja kwa moja kwa Baba bila kupitia mtu yeyote. Usiruhusu kuwa ati lazima mtu fulani akuendee mbele za Mungu. That's why in the church I teach you people everything which will enable you to go freely before the Lord. I guide you well. And that is why kuna watu watanipigia simu, tumekuwa tunaomba, na kuwa reluctant because I'm teaching you that the way is open for you to go freely. Before kuna mmoja alikuwa anaenda, walikuwa anaendewa na makuhani. The high priest anaenda once a year in the Holy of Holies. Ilivunjika, kila mtu njia iko wazi, enda mbele za Mungu. Tukio la saba, kwenye msalaba kapakawekwa anwani, maana yake anwani ya mahali unapoelekea kwa makusudi ya Mungu
ipo msalabani. Ukiandika barua, lazima uandike inaenda wapi. Unaandika anwani, maana pasipo anwani, haiendi. Uwezi niandikia barua na uandike anwani ya mtu njirani na jina ya njirani, hapana. Hakaandika huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Wao walidhani wanaandika hayo maneno, you know, kwa fedheha, ama wakaandika ni kama mchezo, ama walikuwa ni kama wanaandika kimasimbo tu. Lakini it was true. Ni yeye ni mfalme wa ulimwengu. Hao wanaandika wakidhani ati, you know, wanamkejeli. Hakuna kejeli pale. Nawe usipokuwa na anwani iliyo safi. Na anwani inawekangwa seal, na anwani yetu inawekwa seal kwa damu ya Yesu Kristo. You would make it. Tukio nane, yule aliyekuwa anaongoza usulubishaji akasema, hakika mtu huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Hakika mtu huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Tukio la tisa. Na by the way, hakika wakisema mtu huyu ni mwana wa Mungu, sidhani wale wanakuwekelea maneno hawajui. Wakiwa peke yao wanasema yenyewe huyu ni mtu wa Mungu. Tutatumia maneno gani tumwangushe, tumwekelee? Tukio la tisa, ilipofika jioni walienda kuwavunjavunja miguu waliosulubiwa. Maana kwa sheria ya Kiyahudi haikuruhusiwa mtu kuwa hai juu ya msalaba sabato inapoingia. Akiwa hajafa, ukatwa miguu ili afe kwa kuishiwa damu. Walikuta Yesu alishakwisha, ameshakufa. Lakini mmoja wapo wa wale wanajeshi alimchoma mkuki umbavuni. Ndipo ilipotoka damu na maji. Na hii ilikuwa ni kudhibitisha hakika kuwa Yesu alifia msalabani. Maana ingekuwa na lot of Wednesday. Yesu alipokuwa kabla ya kufufuka alikwenda kuzimu, ambako kulikuwa na dhima wakishangilia kumshinda Yesu. Yesu alimfuata shetani pale pale kwenye kiti chake kuzimu. Akamkanyanga kichwa chake, maana imeandikwa Mwanzo sura ya 3:15 kuwa mwanamke uzao wake utamkanyanga kichwa chake shetani. Na Yesu uzao wa mwanamke akamkanyanga kichwa chake. Maana wanasherehekea. Ghafla binifu anasikia, hey, what is happening? Kuna harufu inaanza kuingia, kuna the change of Wanauliza shetani mkuu, nini imetendeka? What has happened? From nowhere, Yesu anatokea. Anasema, njoo hapa, leta kichwa chako. Akakanyanga, come. Na kutoka hiyo siku, amekanyanga. Hasikutishe tena kwa jina la Yesu. Akamkanyanga shetani pale pale kwenye kiti cha enzi kuzimu. Akamnyang'anya kichwa, akamkanyanga kichwa chake mbele ya malaika zake. Tena zaidi ya hayo, akamnyang'anya funguo za mamlaka, tena funguo za kuzimu na mauti. Ukienda kule itakuwa ni kwa kuamua kwako. Yesu ashamaliza yote. Na kwa hiyo inanipea basis now ya kukuonyesha vyanzo viwili vya nguvu ya Mungu. Hebu kidogo nikugusie ni nini nguvu, kabla sijarudi tena kwa haya mambo saba na haya matukio. Nguvu ni uweza au mamlaka ya kufanya jambo fulani. Sisi kama walokole tunahitaji nguvu ya kutuwezesha kutenda mapenzi na kazi ya Mungu duniani. Na Biblia inasema hatuwezi kutenda kwa ushahidi duniani kama hatutakuwa na nguvu za Mungu, tutakuwa ovyo. Hebu tuone Wakorintho wa kwanza sura ya 2:4 anasema, Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali
kwa dalili za roho, bali kwa dalili za roho na nguvu za Mungu. Hii ninayokuambia sikwambi kukushawishi, lakini unaona dalili za roho na nguvu za Mungu zimejaa ndani ya haya ninayokuambia. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20 anasema, maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno. Ufalme wa Mungu hauwi katika nini? Katika neno, bali katika nguvu. Unapoongelelea Ukristo unaongelelea nguvu. Kwa hivyo sasa nikiwa nimesema yale maneno, sasa unaona nguvu ya msalaba mahali inaingililia. Tunaongelelea kuhusu nguvu. Kwa maana Ukristo ni nguvu. Usi unasema umeokoka na shetani akitaka kulala kwako anakuja mpaka kwa bedroom yako. Tandika. Usipokuwa mtu wa vita vya kiroho, you are not a Christian. Hata Paulo akasema vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza. Paulo anasema vita nimevipiga. Wewe umepigana zipi? Kama umepigana, endelea kupigana. Na kama haujaipigana, anza kupigana. Vita sio kusengenya watu. Vita sio kuwekelea watu. Vita sio kukaripia watu. Vita ni kusimama, kuwa hodari, kuwa ndani ya Mungu na kuteketeza nguvu ya giza isikukaribie na isikaribie anybody wako. Ukiona shetani anaanza kujiinua ndani yako, usianze kulalamikia Mungu. Hata saa zingine wanajifunza kwa mwanaume ambaye anaitwa Paulo na Sila. Wamekamatwa baada ya kuteketeza ile pepo ya mwanamke ambayo ilikuwa inamfuata usiku na mchana, wakisema hawa ni watumishi wa Mungu, hawa ni watumishi wa Mungu. Na Paulo akajua nikiondoka hapa bila kukemea hii pepo, watadhani hata yeye anatumikia Mungu na yeye ako na nguvu kama mimi. Na watu watapotea zaidi. Akamwambia, ewe shetani, muondoke mwanamke huyu. Akakamatwa na wale watu, akawekwa gerezani, akafungwa pale. Na usiku wa manane pale wanaomba. Usiku wa manane ndio shida na kuanga mingi. Wakaanza kusifu. Wewe wakati uko na shida unasifu ama unalalamikia Mungu? Every attribute we do and all that we do inaonyesha kuwa tuko kwa Mungu ama hatuko. Ewa, tofauti kati ya Ukristo na dini nyingine ni nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu. Tofauti kati ya Ukristo na dini nyingine zote ni nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu Kristo. Kama tulivyoona, Ukristo sio maneno matupu tu hao tunavyokiri, bali Ukristo umejengwa kwenye nguvu ya Mungu. Ndio maana Paulo alisema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za roho na nguvu za Mungu. Hii ni nguvu ya kuponya, nguvu ya kufufua, nguvu ya kufungua, nguvu ya kuokoa, zitaje. Na ndio maana mtume Paulo anasema kwenye kitabu chake cha Wathesalonike, kuwa kuhubiri kwetu hakukuwa katika maneno, bali katika nguvu ya Mungu. Akamwambia Timotheo, katika Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7, kuwa Mungu hakutupa roho ya hofu, bali roho ya nguvu. Na ndio maana Biblia inasema kuwa nanyi mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Yesu yu hai na ana nguvu. Yesu wetu hayupo kaburini, alifufuka. Hayupo ndani ya tumbo la Bikira Maria, bali yupo hai mbinguni na anatenda kazi duniani. Ndio tunaambiwa kwa Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 kuwa hatukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Maana yake nini? Anatuambia sura ya pili yake mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, akatukatisha pamoja naye katika ulimwengu wa rohoni. Tuko kama umeokoka, tuko pamoja naye, lakini sio ulimwengu wa nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 nasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ndani ya kila mtu aliyeokoka kuna nguvu ya Mungu. Waefeso 6 mstari wa 10 nasema, hatimaye mzindi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Na kama haujazikaribisha hizo nguvu za Mungu, ni mambo mengine.
Uweza unamaanisha nguvu. Yesu alitupa nguvu hizo ambazo twazipata kupitia vyanzo viwili. Chanzo cha kwanza nimekuambia ni nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo. Msalaba una maana mingi sana ndani ya maisha yako. Unaweza kujiuliza kwa nini ukiweka msalaba kwa inchi kama Iraki, kama Irani, kama Afghanistan, inchi ambazo ni azipendi Mungu, kama zile za Kiarabu utapingwa sana na unaweza hata kuwawa. Hii ni kwa sababu msalaba wa Yesu Kristo una nguvu, na hiyo nguvu haitawahi koma, iko usiku na mchana. Hata wakati dunia inamwacha, si ati nguvu za Mungu zimeondoka ama zimembaduka au zimepungua. Hapana, ni sisi huwa tumeondoka katika uwepo wa Mungu. Usikumbali kutokea uwepo wa Mungu. Kana Mungu kindete, in Jesus name. Kuna nguvu ipatikanayo kwenye msalaba. Inaitwa nguvu ya msalaba. Ndio maana wa Korintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 anasema ujumbe wa msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Lakini kwetu sisi tunaamini ni nguvu za Mungu, ni nguvu ya Mungu. Kumbe kwenye msalaba wa Yesu Kristo kuna uweza uletao wokovu. Msalaba wa Kristo una nguvu. Kwa hivyo ni kwa nini ujumbe wa msalaba unabeba nguvu? Unaweza kujiuliza ni kwa nini? Iwe nguvu ya msalaba na isiwe nguvu ya kitu. Isiwe nguvu ya kitu kingine kama jua. Isiwe nguvu ya kitu kingine kama mwezi. Kama dunia hauna mbili. Mfano wa mtu ambaye amesoma kitabu kimoja kuhusu ajali ya ndege ambao rubani aliwatangazia watu kuwa ndege inaanguka. Na kila mtu alishauriwa kuandika mambo au ujumbe kwa ajili ya wale ambao anawaacha. Wewe utaandika nini? Aandike ujumbe kwa ajili ya familia au watu wanaowaacha duniani. Wewe ukijaribu kuanza wakati huu, mtu ambaye ako katika hali kama ile, unadhani huyo mtu ataweza kuandika nonsense? Maana ni wakati wa mwisho. Ndio unaonanga watu wakiwa katika hali ya wako kwa kitanda cha mauti wanaenda kuaga. Utaona wale watu wakati wanaita watu wote anaambia fulani nisamehe kwa sababu nilikufanyia hivi, usamehe fulani, ataambia hata atatoa siri mpaka zile ambacho alifisha hizo miaka yote ile. Hebu kila mtu ataandika jambo la muhimu ambalo angehitaji watu anaowaacha wajue. Na kwa mfano huo, tumeweza kuona kuwa maneno saba ya mwisho ambao nimekutamkia pale nyuma ya Kristo kabla ya kufa ni maneno muhimu, na nguvu ya msalaba imejengwa kwenye maneno yale saba. Ni muhimu kujua Yesu alipigwa kwa ajili yetu. Na magonjwa na matatizo yetu yalipigwa pamoja naye. Na yarudia pamoja na maandiko yake ya kibiblia. Na rudia tu kidogo kwa sekunde chache kusisitiza. Kwanza anasema Mathayo 27 verse 46. Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema Eloi Eloi lama sabakthani. Kwa wakati ule alibeba dhambi zetu zote. Na ndio maana Mungu akamwacha pale msalabani, akamuliza kwa nini umeniacha? Alilikuambia hii ni kwa sababu ya uzito wa dhambi zetu. Neno la pili tunalipata Luka 23:34. Yesu akasema Baba uwasamehe kwa kuwa wajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakapiga kura. Katikati ya maumivu Yesu alisamehe. Hivyo neno la kwanza ilikuwa ni kuhusu kwa nini umeniacha. Kama utaenenda kwa njia ya dhambi ujue umeachwa. Neno la pili ni lazima uwe wa kusamehe. No matter how painful it costs you, forgive. Neno la tatu, Luke 23 verse 42-43. Akamwambia yule mwizi, leo utakuwa pamoja nami peponi.
Nikakwambia hili ni neno ambalo Yesu alimwambia mmoja kati ya wale wanyang'anyi, akamwambia kuwa tutakuwa wote peponi. Yesu alisulubiwa pamoja na wanyang'anyi. Kumbe usitishwe na mtu hata kidogo. Usitishwe na mtu anayevaa msalaba akasema ni mtu wa Mungu. Kwa sababu wengine wanaweza kuvaa msalaba wanyang'anyi. Na kwa andiko hili tunajifunza kuwa nguvu ya msalaba inatupa nguvu ya kukubwa kwenye ufalme wa Yesu. Kumbe msalaba unatupa nguvu ya kukumbwa. Mungu anakumbuka maombi yako, kazi yako, maisha yako na hata taifa lako. Mtu yeyote hawezi kuhakikishia kwenda na kuona ufalme wa Yesu isipokuwa msalaba wa Yesu ndio unaotupa uhakika wa kuona ufalme wa Mungu. Hakuna njia jingine duniani litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Luke 23, that is number 4, verse 46. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Kwa mtu yeyote aliyokoka amekabidhiwa kwenye mikono ya Yesu Kristo. Ukiokoka umekabidhi maisha yako kwenye mikono ya Yesu. Na utakufa mpaka siku ya Bwana. Kwa sababu roho yako imekabidhiwa kwenye mikono ya Yesu Kristo. Tupo mikononi mwa Mungu na hakuna mtu awezaye kututoa kutoka katika mikono ya Yesu Kristo. Yohana, that is number 5. 1929, Yesu akiwa msalabani alikuwa anajali mahusiano. Akaambia Maria, mwanao yu hapa. Naye akaambia mwanafunzi wake, mama yako yu pale. Hii ilikuwa ni kuleta upatanisho. Msalaba unatupea upatanisho. Nikasema 6, alisema ninasikia kiu. Yohana 1928. Na nikakwambia hapa Yesu haku anaongelelea kuhusu ile kiu yati anasikia kiu. Anaambia Mungu, mimi hata na maumivu haya, niko na kiu ya kufanya yale umenituma mpaka mwisho. Usiache kufanya kile umetumwa na Mungu kufanya just because majaribu yametokea. Yesu alipatana na hiyo majaribu na hiyo vita na hiyo ngiza yote. Ingekuwa ni wengi wangesema hiyo wokovu ikae. Ndio maana napenda hata mwanadamu mwingine anaitwa Ayubu. Ayubu akukana Mungu sababu ya mapito ambayo alipitia. Tafadhali wacha kuwa mtu wa roho dogo. Unakufa more within a second. Don't lose hope. Shika njia, tusonge mbele. Twende kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Usikubali ile kiu yako ya kwanza uliopata ya kumtafuta Mungu ipote. Ukipata Mungu, kiu ya kuomba isikaishe, iongezekange every second. Na kama yako imekufa kwa jina la Yesu Kristo, naifufua in Jesus name. Ndio neno la 7, Yoshua na Yohana 19:30. Yesu alipokunywa kile kinywaji akasema imekwisha. Akasema imekwisha. Nami nasema na watu wengi hapa leo kuwa shinda yako kuanzia sasa hivi unaponisikiliza imekwisha kwa jina la Yesu Kristo. Mateso yako na matatizo yako yote yamekwisha kwa jina la Yesu Kristo. Laana yako imekwisha kwa jina la Yesu Kristo. Mangojwa yamekwisha na yamekoma kwa jina la Yesu Kristo. Maana Yesu msalabani alisema yamekwisha. Na kama yapo ndani yako yamewekwa kwa njia ya kidhambi, yamewekwa kwa njia mbovu na yastahili kuwa, hata iwe imewekwa kwa njia nzuri, hakuna njia yote ya kuweka mangochwa au shida. Nasema Yesu alisema msalabani imekwisha. Hakuna uhalali wa shida unaopitia. Nasema Yesu alisema imekwisha. It is illegally be in you. It is illegally before you. Nao tangaza ndani yako, you are illegally, you sickness in me. Get out. Maana Yesu msalabani alisema imekwisha. Na kama alisema neno la Yesu ndilo final. Na Yesu alisema hilo ndilo final. Tafadhali, kemea shida yote iliyo ndani yako. Maana it is illegally in you. It is not supposed to be in you. I decree and declare. Kuwa yote aliyosema it is finished. Mateso yamekwisha. Laana imekwisha, mangojo yamekwisha, umaskini umekwisha, shida imekwisha, mateso yamekwisha, yote na yakomesha kwa jina la Yesu Kristo. Na ninatangaza neno kukwisha litimie ndani yako in the name of Jesus Christ. Na baada ya pale ndio Yesu alisema
Alisema baada ya Yesu kusema yale nimekuambia ndio matukio yalifuata. Nikakwambia dunia ikatikisika, makaburi yakafunguka, miamba ikavunjika vunjika, jua likatiwa giza, pazia la hekalu likapasuka, you know. Hivyo kuna ukweli mingi sana kuhusu msalaba. Yesu alifanya haya yote ili mambo yako yote yawe shwari. Kipindi cha kale kulikuwa na aina hii. Na ndio nimekuambia kuna ukweli mwingi na kila kitu yote nimekutamkia hapa ni ukweli kuhusu nguvu ya msalaba. Yes, kipindi cha zamani kulikuwa na aina za usulubishaji. Aina ya kwanza ilikuwa ni ya mti mmoja kama namba moja. Mti mmoja hivi. Aina ya pili ilikuwa letter X. Aina ya tatu ilikuwa ni msalaba. Msalaba hivi. Kwa hivyo Yesu alisulubiwa kwenye mlima na mahali pale kila mtu aliweza kumuona. Watu kutoka kila mahali walimuona. Kumbe Yesu alisulubiwa mlimani ili kila mtu aone na kama Yesu alivyoinuliwa mlimani ili kila mtu amuone. Kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shamba jangwani, mwana wa Adamu naye aliinuliwa vivyo hivyo. Na hata yeye alisema hivyo katika Yohana sura ya 12 mstari wa 20, mstari wa 31 kwenda 33. Na hapa unangudua watu walimuona Yesu akisulubiwa mbele ya watu, njiani, mlimani, na alipotaka kupaa, hakaenda mlimani pia, ili watu wote wamuone. Kumbe kama ulikuwa chini ya watu walikuona chini msalabani wa Yesu, atakuinua mbele ya watu wote waliokuona ukiaibika. Na ninajua naongea na mtu ambaye unaenda kuinuliwa in Jesus name. Yesu akashuka kuzimu katika zile siku tatu alipokuwa amekufa. Akamnyang'anya funguo za mamlaka. Now this is very essential part for you. Na hapo akamnyang'anya akamkanyanga shetani kichwa chake. Kutimiza andiko, uzao wa mwanamke utamkanyanga nyoka kichwa. Wakati wa kuumwa kisingino kwako ulikwisha wakati ule. Yes, Mwanzo 3:15. Nataka uwe jasiri kabisa. Ndiyo maana Yesu alipofuka alikuja akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni ulimwenguni kote mkawahubirie, mkawatangazie mataifa wote habari njema, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo pili ni nguvu ya kaburi la Kristo lililo wazi. Hii ni nguvu tunayoipata kutoka katika nguvu ya kaburi la Kristo. Kwa maana malaika alikuja kaburini na kukuta walinzi pale, na baada kuteremesha lile eneo wakalisukuma jiwe la kaburi na kulikalia. Akalikalia malaika jeuri huyu. Akalikalia jiwe la kaburi na kulikalia papo hapo. Na Yesu akafuka na kutoka kaburini. Na hii ni nguvu ya ufufuo. Na baada ya siku chache kabla ya kupaa akatangaza mamlaka yote nimewapa ninyi. Tuna mamlaka ya kuitawala dunia. Nguvu ya kaburi lililowazi imetupa mamlaka. Sisi tuko ndani ya Yesu na Yesu yumo ndani yetu. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Yeye ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Yeye ni Mungu wa upendo. Yeye ni Mungu wa baraka. Tumependwa na tunapendwa na Mungu kwa upendo ambao hakika ni wa kipekee. Naomba niombe nawe. Yesu, tunawafuata ndugu zetu pale pale walipo. Tunawatokea kwenye ulimwengu wa roho na kuwakanyanga na kuwanyang'anya mali zetu na vitu vyetu vyote kwa nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu nimepewa mamlaka ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa nguvu ya msalaba ninawafuata wachawi na wafuata wanganga wa kienyeji na adui zangu zote na adui zako zote, wote katika ulimwengu wa roho waliokaa kikao kinyume na mimi, waliokaa kikao kinyume na wewe, ninawaponda vichwa kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ninawashinda sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninazikanyanga mamlaka zote za giza kwa damu ya mwana kondoo, kwa nguvu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo ninawashambulia wote, ninaotumia mnaotumia nyota yangu, mnaotumia nyota ya msikilizaji wangu, kwa jina la Yesu Kristo ninauponda uzao wa njoka katika jina la Yesu Kristo. Ninawashambulia mashetani katika uzao wa wanadamu kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, ninavifuatilia vipawa vyangu, vipawa vya msikilizaji wangu vilivyofichwa katika mashimo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaitumia nguvu ya msalaba kwa jina la Yesu. Waliofichwa kwenye mashimo, kwenye mapori, kwenye bahari, kwenye mwezi, kwenye nyota, kwenye anga, ninawarudishia kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru warudishwe. Ninatumia nguvu ya msalaba kwa damu ya Yesu Kristo. Biashara zilizofungwa ninafungua. Kazi zilizofungwa ninazifungua. Vita iliyowekwa ninaiondoa. Magonjwa ninayakomesha kwa jina la Yesu Kristo. Hata ugonjwa wa corona ninauteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kwa msalabani, msalaba wa furaha, msalaba wa ukombozi, msalaba wa ushindi, msalaba wa nguvu, msalaba wa maarifa. Nakataa vita zote na nakata rufaa hapo msalabani kwa jina la Yesu Kristo. Baba ninakushukuru wewe ambao kwa njia ya mwanao tumepata vyanzo vitatu vya nguvu. Ya kwanza ni damu ya Yesu Kristo, damu ya mwanao iliyomwagika msalabani. Ya pili ni kaburi lililo wazi, ukatupa nguvu ya ufufuo. Na ya tatu Mungu wa rehema, ni ule upatanishi ambao unatupa. Jina lako litukuzwe. Asante Baba. Asante Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya kunifia msalabani. Asante kwa ajili ya nguvu iliyomo ndani ya msalaba. Asante kwa ukombozi, uponyaji na msamaha wako. Yesu nasema asante. Wewe Mungu uliye mkuu sana. Wewe mfalme wa wafalme. Yesu nasema asante sababu ya wema wako. Yesu nasema asante sababu ya ushindi wako. Yesu nasema asante sababu ya utukufu wako. Yesu nasema asante sababu ya wema wako. Baba nasema asante kwa sababu ya maneno uliongea msalabani ambayo amenipa ushindi. Baba nasema asante kwa sababu ya nguvu ya damu yako Yesu, damu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya kaburi iliyo wazi na kwa sababu ya maneno aliongea Yesu msalabani. Yesu ninatamka kuyazuia sasa, tuko huru na mkono wako wa baraka uko nasi. Tukuka Mungu wa rehema na uimindiwe milele. In Jesus name my redeemer, I praise your name, I worship you and I give you all the praise. Sema nyuma yangu kama hujampokea Yesu, kampokee. Yesu nakupa moyo wangu, nakupa nafsi yangu, na kupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wewe uwe Mungu wangu, nami niwe mwanao milele. In Jesus name I pray. Amen. May the Spirit of the Lord fill you. I release spiritual power to you. May the Spirit of the Lord and the Spirit of wisdom and the Spirit of counsel and might, Spirit of knowledge and the Spirit of the fear of the Lord now fill you. And now may the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. May the Lord turn his face towards you and give you peace forever. In Jesus' name, amen. I love you. May the Lord bless you. See you another time. Bye-bye.